yake mpeni. Anafanyishwa kazi muda wote kama feni. Anapika ila muda wa kula anatengwa na kapepeni. Familia wananza kula ye wa mwisho kwenye foleni. Akiumwa hana bima kuna panado nye mpeni. Ana mkataba wa kazi wala mfuko wa pensheni. Anaugua anajikata na halipa tafidia. Mshahara wake ni mtata ya unalisha familia. Wazazi wa Juma teso anayopata ila wanajivunia. Dada wa kazi wakiwa mjini anaishi na kula raha za dunia. Kumbe anapata changamoto na hawezi kuadisia. Ananyanyaswa kingono, anaambukizwa gono. Hawezi kufanya mgomo na hajaribu kufungua mdomo. Kibaya zaidi haendelezi. Ajira ikifika mwisho anaenda kuhudumia baa. Sababu akirudi kushi atapoteza ushujaa. Familia itakufa njaa. Dada wa kazi unastahili heshima na ubarikiwe na jaa. Ujira mdogo ila kikubwa anachofanya. Unyanyasaji wa ngono kebei na kutukanwa. Kuzalilishwa na kudharauliwa tena sana. Ni mwana familia vipi mbona unamkana? Tambua thamani yako, tambua mchango wako. Usifanyiwe ubaya, tambua na haki zako. Tambua thamani yako, tambua mchango wako. Usifanyiwe ubaya, tambua na haki zako. Kumbuka kuje kwako, utafuta hifadhi. Anatafuta kipato, mheshimu dada wa kazi. Sio lawama kikosea, unamtolea matusi shazi. Kati chakula na malazi, pia anahitaji mavazi. Napomwachia watoto, tambua amekuwa ni mlezi. Kwa mengi anayofanya, anastahili pongezi. Anastahili upendo, unyanyasaji ya ufai. Ili na yeye afurahi, mlipe anachokudai. Kumbuka yupo kazini na kwao anategemewa. Usimtimue nyumbani kisa kupika amechelewa. Ana haki zake na yeye pia ni binadamu. Kisa bosi usifosi dada kazi ya kutoe hamu. Anachokifanya ni kazi kama kazi zingine. Mpe muda mapumziko, binadamu sio mashine. Anahitaji mahitaji na ndio maana anapambana. Hakikisha ukubwa kazi na ujira vinaendana. Anakupikia chakula, anakulelea watoto. Alipotoka msoto anavumilia changamoto. Simshambulie kwa kipigo, mfunze usimdhihaki. Ruhusu aende kuabudu na yeye pia ana haki. Hata kama wewe ni bosi sio mbaya kumsaidia dada. Sio tumwa, unyanyasaji ndio chanzo cha hii mada. Kimzidishia majukumu, mpe ujira wa ziada. Acha ujira wa dharau, ongoza ndani ya fui dada. Ujira mdogo ila kikubwa anachofanya. Unyanyasaji wa ngono kebei na kutukanwa. Kuzalilishwa na kudharauliwa tena sana. Ni mwana familia vipi mbona unamkana? Tambua thamani yako, tambua mchango wako. Usifanyiwe ubaya, tambua na haki zako. Tambua thamani yako, tambua mchango wako. Usifanyiwe ubaya, tambua na haki zako. World up you, dada wa kazi, msaidizi wa familia. Maana ya dada ndugu mwana, familia. Maana ya kazi kipawa Mungu kakupatia. Penda kazi yako, jua haki yako, zingatia jukumu lako. Tambua thamani na mchango wako. Familia, jamii, taifa hata dunia. Wapo waliowatunza maraisi, mawaziri, walimu, madokta na wanajeshi, wasanii kama sisi. Wakati niko dogo dingi na maza kazini, ulinizingatia kila kitu na wala selewi. Michezo mingi mara kile mara hiki. Nishatoroka home polini kuinda pimbi 96 don flat Kikuyu. Wana familia msio wachungu kwa ndugu zenu. Wapeni kinachostahiki kama isomavyo Torati. Usiwarubuni tamani uhuni usio na fikra thabiti. Ulishashuhudia fisi anakula utumbo wake. Wizara ya haki, binadamu na wanawake wazingatiwe, hata wale walioko nje. Tuwalinde, tuwapende, ubakaji, unyonyaji, uzalilishaji, kandamizaji, misingi, mother culture. Hizi ni harakati, so uzugaji, askari wa Mkwawa andakini. Ujira mdogo ila kikubwa anachofanya. Unyanyasaji wa ngono kebei na kutukanwa. Kuzalilishwa na kudharauliwa tena sana. Ni mwana familia vipi mbona unamkana? Tambua thamani yako, tambua mchango wako. Usifanyiwe ubaya, tambua na haki zako. Tambua thamani yako, tambua mchango wako. Usifanyiwe ubaya, tambua na haki zako. Dada wa kazi ni ndugu, tunavyowachukulia poa inatia uchungu. Hebu ona majukumu ya nyumbani tunayowaachia.
hadi noma. Kulinda nyumba na watoto kutunzia. Nguo za familia fue, chakula cha familia pike. Hebu fikiria mwenyewe. Hakikisha watoto wanafika shule, sokoni kumsubilie. Mishe zake ni kama msukule vile. Kuna haja ya kuwapigania, wasiishie tu kutumikia. Kuna haja ya kuwatengenezea njia. Muda fulani wawe na mtaji na msingi wa kujitegemea. Maana ujira tunaolipa ni mdogo. Kama ni chakula, haina tofauti na kuwa tunawachia wale makombo. Wakati wao ni kama mizizi iliyobeba nyumba. Tusisubiri wacharuke ndio tuone bila wao tunavyoyumba. Ya nini kuwakosea heshima, kuwatenga, kuwafanyia unyama? Majina ya ajabu ajabu. Mara kuku wa kienyeji, mara beki tatu. Alafu kwa nini mlazimishe kulala naye? Mikwara mingi ya kugope ili chini ya kuachie. Kwa kweli sio poa. Watunza misingi tunayodondosha mnapaswa kutusikiliza na kutuelewa. Ujira mdogo ila kikubwa anachofanya. Unyanyasajwa ngono kebei na kutukanwa. Kuzalilishwa na kudhalauliwa tena sana. Ni mwana familia, vipi mbona unamkana? Tambua thamani yako, tambua mchango wako. Usifanyiwe ubaya, tambua na haki zako. Tambua thamani yako, tambua mchango wako. Usifanyiwe ubaya, tambua na haki zako. Let's pretend that we're together all alone. I'll tell the man to turn the jukebox way down low.